name is Blades. This is Rocky. Welcome to our channel. If you haven't subscribed, please do like, comment, and you can also share with your friends if you find it interesting. If not, you can put a thumbs down. And you can comment and tell us on where we can improve. Ama namna gani, my friends? Naanza. Toa kadi kwanza. Katambe. Katambe kwanza. Naanza. Sasa mimi nianze. Pewa mbili. Hata yeye pewa mbili. Kwa mbili yako. My friend, ile life nao pia imeshwa mbali. Na ngine sisi tengine kitambo sana tukawa game hiyo. Eh, wewe unajua kwamba beti ile banga game ndo majob saa 5 usiku. Ile ilikuwa mestingo. Eh. Za time. Nazeka live. Matuwezeka. Villages. It's villages, si juicy. Juicy by the way. Wao alipatia 3. Hapana. Gandi niandikwa 3 si mimi nimetaka. I was broke. Ukiniuliza kama unaniruka what did you expect? Siko na expect like useme eh wewe niruke but it was my chance to play. Sawa basi jana. Sasa nimewaliza. Sasa oh maana kunikumbushia ile effect. Hapo wewe ile swing ile tukwanga tukatoka job. Tena wewe unajipata kutoka job 3. Oh ile time tulijipata tumekaa stage kutoka 3 and kitu 6 ili tukikojea kama tatika home kwa hiyo. Just because of 10 bob. So I think tulikuwa na hiyo 10 bob but kuitoa uitu. Mitoa kwa ngumu sana. Na hizo matches kwa zini changu wa. Hiyo na matches kwa za red. Kwa za red. Kakose ya hapa ilikuwa. Hapana. Kwa za matches kwa za blongo. Hiyo na mkwaje. Kwa za nkani kaka gari za hini za kampuni. Mkwaje. Za kampuni. Hiyo kwa hapo hini. Air Waken. Ndio kuna gari sita kwa hivi ambao mbao. From 3 hadi saa 12. Ngoja ndo lipe 20 bob. Unafika kwa nyumba za hizo miguu imechoka umesimama. Umechoka. Sasa number 1 umeshukia wapi? Umeshukia kabana. Unashukia. Utembea ndio karibu kwa chini karibu mkuru bike like. Sasa mzee akwambia tutembea hadi popote ati ndo uende ukapande mati. Hiyo story zi. Maisha ushapitia ngumu already. Utai kuongeza ingine. Una venye nataka kujiteza. Kwa hiyo life ilikuwa interesting. Unaenda kuwatch game. Inafika round 11. Unafika kwa unapata uze kwa nani? Masai. Masai mekufungia game. Yani ni hile hata game watch na invisible. Hile unashanga. Nikia daume enda juu by the way unaweza ndapo hivyo upata washa kufungia gate na kuno gate hapo anapatikana hapo anasikia sio alikuwa amejiweka leo. So ukienda kuona game lazima umekisha umwambie leo unaenda kuona game ndio akungojea hata ukimwambia alikuwa anafunga bado eh so yeye atakosa kulala juu wewe unaenda kuona game. Wewe watch game hiyo ni nani sio kwake na yani kamzae ninapewa tatu kwanza na niko kadi eh bosi yangu sasa umesema kadi mara mingi sana. Moja tu. Ni spidi kwa hapo juu. Mjeza kimi yao. Kadi bado. Kadi. Hala mi juko almost there. Hala mi juko almost there. Almost there is not there. Alafu je ile nikumsha ngai ile mingine kitambo. Sipa kwa Edson. Sasa ile kwa kanga hapo hivyo upstairs. Leo mtazakari kwa nenda watch movie gani? Mzee naye watch movie moja for like century. Kuna maji. Small movie. Ngoja nasikia usiku. Sawa. I guess ni akipigwa kadi anaenda anaenda kwa console. Kutafuta saving. Akipia na mzee pia na hiyo movie ipe. Bado mimi nishukia King season 4. Ndifika kwa mzee. Mzali wacha niyo. No anze. Kent. Ya kaburu. Kent aje ka fly. Mzali wacha ole mimi kwa mali mlaika. Hii story imezidi sana kwa hii superpower it's not.
just from there. You can't wait for TV kitambo to go to me. I go to TV. I'm like, ukitoka naipata uko very excited. I'm going to go to the next one. Because I have anything PG that in actually, it's very plain. I think kulingana na miaka hiyo makazo, like your generation ya wazazi, like to them that was extreme. That was extreme. Wako wale wame exposing hiyo, like that was next level. That TV zipa manizile za hini. Mwaka mzaya liba hiyo kale kakaratasi. I'm going to buy a black and white. Oh, ni ile inakuja na stand yake. Hiyo TV ilikuwa kubwa sana eh. Screen 321 inch. But TV yenyewe kitu sana hivi. So ilikuwa na buttons una play kwa just sound. Na kuna finya inatokeza hivi. Then kuna tu ina kaa zile panels za dini eh. Una finya kana chomoka. Eh, then una adjust ile kuleka color na mbelia. Eh, na kufuka mbali kutoka mbali na MRTV. Kuna hiyo ile ya kuishi peke yetu. I'm not a TV. So majirani make extended family wala kuja nakaa kwa mechi. So the next day una make sure gari ya mzae una make sure amepark kama kuna police kuna mteremko. You watch mtakanyonya. So the next thing anga tu beti na anashutua gari yake na kielanga. So aenda apige rauni charge jioni na unamngojea aza. Ndio kuja ndo amekuja na nini na moto. Lakini inakaa hizo ni zile enzi ukipatikana una watch TV ovyo ovyo unapigwa sana. Wewe unamaliza battery za hizo mzigo tutaona nini. So kama watch una watch TV ovyo pale na mzae anaenda na gari. You're watching TV. I'm going to go to the house. Yeah, it was so excited to move out near the question of a young. Oh, you're done in Kenda Kuhamana, Knavi. Yeah, see what I went in there, Kuhama, Rossi, what I also took up or can say to Kuhamisha. They would have been one of my friends, Yakuhit, Abunam Zakukia. You know, because you're a friend, let's go hassle, don't pay your food. I am waiting for a beauty. You're waiting for a beauty, because I remember the first month in Yukulanga. Ugali na mayai. 2 months. You were na mayai 24/7. Time to buy any dinner to come to easy as food. You imagine because Kuma and Nini are cousin. When we be a portion, you're a good one. Sasa hiyo watu wakasukuria kamoja kwanza unapika mboga alafu unapika ugali. Eh, hii maisha ilikuwa ngatriki sana. Kwa treat. Ngumu sana.
But we're going to enjoy you when we're going to visit one of them. Freedom. No, I'm going to say, Jew, job the whole day. Mondoka 3, make a stage 3 hours, and the Obevo, Sabuna Mini, my shop cabana, Motembia, we would genie, then we'd buy food after supper, maybe come on and give me a manual and watch me a manual. I can imagine neither to go and end up. Imagine going to the whole genie. Kwa chino kwa hivyo chini mwazewa mamika sana kuna kakatanka 100 liters na mtungi moja na mtungi moja chela na dice hiyo maisha kuwanga mzuri but you enjoy it unaiji tu venye life inakawa mi kwaza unajua yo first man ilinionea juu situlilipu wa deck mimi ni nika hape nako kamshande au kuja janu nasikia nyi mnahama so wata mimi ka design nataka kuhama na lukosha hape na kamshande ya hape nukua nishani ni huko hivyo hape nipati mnaongea na unse wei chukua tu bila because nitapatia next man baadhi ya kutuwaji kwa masa ya kubali? Mbe na ilika alikuwa mekaya sana bila wateja nani mwami hei mbuda hape itabaki umeniokole kapesa ni kula kote ongeza mbili Wewe sasa ukaza mborugio la hiyo bet sita. Ni rudi. Like not like see to so what as you find anything just rudi la hiyo bet sita. Yaani unajua kuna bet sita zingine ziko poa sana. No. I'm talking about the same one. Yeah, MU Plaza hiyo. Sasa bet sita share. Assuming suna so tunda kuri bila bet. So ni downgrade in short. Ben na kina na kaka TV. Oh. Una bet yangu alikuwa lakini zipo. Nilikuwa na enjoy. Alikuwa na kanyumba kingi kadogo ukiweka kitanda ya 3 by naiba 3.5 ama inaitwa nini? 3 and a half by 3. Of course you want to say. So akiweka tu bed ilikuwa na baki ka space kadogo tu kakupitia. So hata ni ile akipika anaweka nini kambeko huko chini ya bed. Katiri. Hata ndio tu anaona. Lakini pika ama kumaliza kupika. Sasa ya kumaliza. Oh. Nilikuwa namwambia hata ukidecide kubai TV itakuwa unaiwekelea kwa miguu hivi unawatch. Eh, watu wa kitambo maisha kwa wangu sana. Eh, maisha ya kuonea kwa nyingine. Eh, bwana. Wala kaka nyingine mtu ipona umefika mahali umefika na anafaa kuheshimu tu mahali umetoka ndo cardless. It's been a struggle. Tu umeamua kumaliza kazi. I don't know. Concentrate tu. Ndio umeharibu hasa. Sasa mimi ndio niko kani. Na inakaa niko kani. I don't think I can win it the way it is. Nataka kuuza. Unamaliza? Tamini. Sijauza. I'm doing great. Kabi. Okay. Kabi nitanganya. Yule mwingine huko ana dice. Yeah. I don't know if you're having a dice. I might not. Might 10. It's not. It is a might. Ah! Yani uwezi angalia hii game ujue. Like, the reason why zikuwa na, unaona niko na hizi na niko na daya na ziku rusha ni juu ya hii. Ningerusha hii. Oh, yeah, kwa. So, ndio maana unaona imeingia hivi, nikuwa nimalize hivi. Oh, but hii daya kani kuna la zingechange hivi. Ningeka 10, ningeka what? Ningeka 7 ya speed ingeka better off. Sala ni ya kweli. What? Singe change? Oo. Sini kala nini? Ndeja shi kuwanda kumea kadi ya tole. Nyele kwa? Haa, nyo zipa sawa. Wake ijua.
Malienda, makakuja, makafika, makatufika. Malienda, makatoka shule, makaanza maisha. From 2015, 2016, 2017. It's been like 4 years. Ujipate hapa hivi, unaongelele ya story kari. Unagumua kuna time. Tukiwa kai flani, kukua tunajiona, tumezeeka sana. Kukosu unajua, kula tumoja kama na mamu na uki rekodi ya videos hile. Utayona mtenia. Kwa waka nufala. Waka nufala. Basa hiyo ulikuwa unaona like umemake kitu kwa fit baby niko sawa. Kalai kana move on wao. Sasa kuna mzee mbali anaona like kile ujingo kwa nayo nayo pia nayo nyingine muenda ambao unahitaji ku grow up kidogo. Na kuna mtu mwafeli ile ifika mahali hii ya corona upate bosi yako amekuambia kae tu nyumbani fanyia kazi kwa nyumba. Wapi? Hai. Ya kaku ngani kidogo kikubwa. Sasa nakubali kidogo. Oh. Sasa ndio nipatie hiyo kadi yako. Kadi. Kwa mwesema kadi mara mingi sana. Am I sure? Are you sure? Yes, I'm sure. How sure are you? Kumeanza kutoka, weather imechange too once. Where are we? Mimi? Yeah. Oh. Na ngoje mcheze. Nakumbuka hiyo kutua nini tukifanya kazi hapo hiyo nini. Kaliu na Airtel. Nakwenda kilanchi. Pende tukua tunaenda lanchi. Kwa Airtel? Zii. Tukua mnagoje lanchi. Kwa nyumba. Oh, baje tukua tunagojea. Unakaa njale hote. Unafod lanchi. Ali mjana kwa ni 17 ama 19. Unafod lanchi angami. Unalipa rent 5. Kwa 5 kwa waliko 5500. Bado ulikuwa hapo. No, ulikuwa ulipa rent. Na ulipa loan. Tumetere mwezi kile kwa nyumba kwa deni nyingine kubwa sana. Hata sala hiyo kuja bana. Hii sala ikusaidii. Sala ni kulipa madeni. Ni ya kulipa madeni ndio uweze kukopa tena. Kutengeneza jina. Sala kuna tia jina, then unachapisha jina tena. Mwalimu wangu mwingine nakatika kuwachunga advance ya equity. Nika kama ile equity kama hiyo sio na overdraft. Au wanangi overdraft tena. Unitezeka. Sio kwenda kuna expert ujue kwa 11 kia uongeze kwa 19 kia ifike 30. So ikusongeza mbele. Ai. Bosi ya juu tatoe. Hiki ni kukwambia zuri ya overdraft hakuna. Kwa nini walichange? Waliona they were not making any money. I don't know but whoever made that decision kama ni mtu wajini kama yote. Chani kama hii yetu like nafaa kujua like alitesa mbele yetu. Najua kuna majamaa wajumia. Yalitumiza mbaya sana. Ndio kubwa kwa huko. Ndio kicheza. Ndio kadi ilifanya ngali unatembea DGM. Asubuhi ndo ulipe vya kidogo. DGM. Maisha ilikuwa rahisi. Na kwani mimi nilikuwa wapi? Ulikuwa wapi usiku hizi? Oh, hiyo siku ya DGM ni kulikuwa ni tanka ilikuwa imebomoka. Sivyo mlikuwa mnaenda. Ndio na swing then kulikuwa na gari ya mafuta kwenye amka DGM. So tulikuwa traffic. Tukatembea ile mbele ya DGM eh. Tukajua time kaa hiyo nikupigia mdosi wetu na wenyewe. Mwambie kwa mwanangu. Kuna leo kuna ngoma kwa nika job ka kwanza. Unataka kuspoil. Eh, kwanza wewe utaki kuspoil story yote yana. Na hizo ndio umeanza kulipa renta hapo ujipate tena umerudi. Oh. Eh, mwaje design kwa free angalia story ya kuja nyumbani kwenu mimi na mnana na wazae kwa hiyo. Wacha kuelekea hapo nje kwanza. Wacha utesekea hapo nje kwanza lakini hiyo kurudi hapo zina. Hiyo ni the last option kabisa. Mwezi inaisha tunazaidi una run on fumes. The whole man umekuwa on fumes wewe. Tukaji wakati. Huko kazi. Oh. Kuna haja kwa mtu kazi mwezi kwa watu wa tena. Kwa kazi. Inaisha. Your life. That was very different. Flowers, Daddy. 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 See? Doesn't help me. Doesn't help you one bit. Daddy, Jen. Daddy, Daddy. I'm not here for you. Ha! Finally, I'm going to go to the house. At last. Hey, let me shuffle. At last. Let me shuffle. What a name. Ni give up. Bro, let me get myself a glass of water. So that when we work, we'll be back after the break. I reckon it's good to check the game. I'm sure that's from Blue TV. Maybe we've been shooting for more than 20 minutes.
nacheka mikuu. Wewe unaruka hapa hivi, which means you are very dumb. Mtaruka hapa. Sasa hii ndio ndio baadhi. Ni mchanga. Ya mimi ni muongeu sana. Hadi mmero umeng'ara. Mmero umekauka. Mm. Na hivi video tuende shika kuja tu hiyo. Mika batu kwa mbele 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 mbele. Oh, nimekio mezema za hizi wenji umeshindo. Labda kuna kumangele siku nye nili hamanga for 6 hours. Yani mjinga. Na kwani ukiingia hiyo nyumba huko unaona iko na giza na unajua haiko na network hata kidogo. Ngapo iko inakaa nini? Niko kadi. Ngapo hiyo unapata unze nyumba ina light, nyumba ina network, haina anything, unakaa ah, this is malizi. Sasa kimya hapa. Ile hapa ni jioni, ndio dhana. Na mimi ziko huko ukikaa. Niko nimeenda hapo. Mimi ziko. Kuna ibada kubwa kubeba? I think Yeriko. Oh, Eric na Teddy alikuwa pia hapo kubeba pia. Mimi nilipata mkimaliza kubeba mkirudisha the other house. Sasa rudisha usiku hapo. Eh, ndio mkirudi. Hey, Eric sasa mimi nilikuwa na shida mingi sana. Just because kwenye mwana kanyumba ka 6 anakaa kubwa kiasi. Flowers card. Kasiksi kana kala kubwa kiasi hapo nitakuhamia hapo hapo. Then jori teke teke. Oi. Na afi ndio mimi kala kukubidi sana. Azo umeamua kuchagua yenye umeshinda. Hapa mimi hakuna kinaweza bwana. Ah, aja zeni one flower tu. Na sisi tumeshinda mbili. Sio kile kinangapi? Hapo, mtangale kwa video baadaye. It's recorded. Hivi around 2 ama 3 kama. Lazima nikuwe niko mbele. Nikuwe nikuwe na jinda hapa. Hivi kazi na baadaye the next video utaenda ku recording hapa na ile ya usile sasa. Eh, but for now, that's it. Sio bado kucheza hapo hivi offline. So, I think you guys will see you in our next vlog. Mkiwa na ideas, comment down below tuambie what you can do to better it in case setup ya camera, audio and everything else mwana kuna mashida. Just tell us. Ndio tunaanza ndo ya kwanza, but we post it as it is. Raw venye tu iko hivyo. Kama kuna mashida, kesi baadaye. Na so, pia kama mnataka tubadilishe watu wenye wako hapa hivi tuweke watu wengine sawa watoke. It's still fair game. Ama in case una feel like unaweza kuja kwa part of this show na equation iko fiti. Yeah, my yangs and stuff. Can just join us. Unaweza utafutia vitu zingine kuna vitu kwa hapo hivi ndani. Mkuja hapo tuweka hapo hivi then kasonge hasa. So until next time, friend. Peace out. Yeah.